Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki toka halmashauri ya jiji la Dodoma kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 24 Oktoba 2025. Kwanza ni muktasari wake. Wakazi wa jiji la Dodoma waaswa kulinda amani ya nchi. Kliniki ya madaktari bingwa katika kituo cha afya Ilazo cha hudumia wananchi kwa weledi. Na katika michezo, Dodoma Jiji FC yaendelea kuzisaka point ligi kuu Tanzania bara. Nitakaye kusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Nancy Kivuyo. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Sheikh Mweri amewataka wananchi wote wa jiji la Dodoma kuondoa hofu ya kujitokeza kutumia haki yao ya msingi na ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Aliyasema hayo baada ya kutamatisha mazoezi ya viungo yaliyolenga kuhamasisha amani katika bustani ya mapumziko Nyerere Square. Alisema kuwa wananchi wasikubali kufanywa maamuzi ya kuchagua kiongozi ilhali wao wenyewe wana uwezo wa kuchagua kiongozi anayefaa. Kwa kuwa kila siku tunafanya uchaguzi, tusikubali kipindi hiki cha kuweka watu wa kufanya maamuzi kwa niaba yetu tukafanyia uchaguzi huo na mtu mwingine. Itakuwa ni jambo la makosa makubwa kabisa kulifanya. Hivyo naomba sana rai ambayo mheshimiwa mkuu ataitoa kwenye jambo hili, mimi nitangulize kwa neno hilo moja tu: tusikubali mtu mwingine achague kwa niaba yetu. Twende tuwasikilize wagombea kwenye mikutano ya kampeni. Uwezi kwenda kule kwa sababu mbalimbali yamejaa rai zao, ilani zao, matamko yao katika vyombo vya habari na katika mitandao. Fuatilia kwenye magrupu huko, fuatilia, lakini baadaye uwe kwenye nafasi ya kufanya uchaguzi sahihi. Kwa upande wake, msemaji wa shehe wa mkoa wa Dodoma Shehe Ahmed Said alisema kuwa kuelekea uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba 2025, wananchi wote wanapaswa kuitunza amani. Naitwa Sheikh Ahmed Saidi, ni msemaji wa Sheikh wa mkoa wa Dodoma Alhaji Daktari Sheikh Mustafa Rajab Shaaban. Wito wetu kama viongozi wa dini kutoka BAKWATA mkoa kwa wananchi wote waliojiandikisha tarehe 29 Oktoba kwenda kupiga kura. Kama umejiandikisha, kapige kura, na kama haujajiandikisha, si vyema kwenda katika vituo vya kupigia kura, baki nyumbani. Na wewe uliojiandikisha, ukishapiga kura, ni vyema ukimaliza kura yako kupiga na kumchagua kiongozi unayemtaka, rejea nyumbani. Na pale sio mahala pa kuendelea kubaki na kukaa. Naye mwananchi wa kata ya Uhuru Rukia Nyange alisema kuwa amani ni jambo muhimu kwa Watanzania wote, yapaswa kuenziwa. Naitwa Rukia Nyange. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha kwa siku ya leo salama na kuweza kushiriki katika matembezi ya mazoezi kwa ajili ya kulinda amani. Mimi nimezaliwa mwaka 1959. Amani kwangu ina maana kubwa sana tangu tulipopata uhuru. Ukizungumza amani, kwangu mimi amani inanifanya niwe katika hali ya usalama zaidi, kwa sababu maendeleo hayaji bila amani. Amani ndio kila kitu. Tanzania haikuwa hivi. Tumejilinda, tumejimana mpaka tumeweza kuwa na maendeleo makubwa. Tumeweza kuwa na biashara kubwa, tumeweza kuwa na wawezeshaji. Endapo amani itatoweka, vitu vyote hivyo vitaweza kupatikana. Tuna majengo ya thamani, tuna kila kitu. Watoto wetu wanasoma shule. Tuna uhuru wa kufanya kila jambo, lakini amani itakapotoweka tutakuwa tuna uhuru. Shirika lisilo la kiserikali la Africraft linalotekeleza miradi ya kijamii katika maeneo ya mazingira, afya na elimu kwa kushirikiana na wadau wa mazingira, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, wamefanya warsha ya kujadili sera, miongozo na sheria za kudhibiti na kuhifadhi taka na kuendeleza uchumi rejeshi. Akizungumza katika warsha hiyo, msimamizi wa miradi ya Africraft Roberto Njovu alisema kuwa ililenga kutambua fursa zinazopatikana kwenye uhifadhi wa chupa za vioo ambazo hutumika katika kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa majina naitwa Roberto Njovu, ni afisa miradi ya taka kutoka Africraft NGO. Kama Africraft NGO tulikuwa na dialogue washa ambayo ilijumuisha wadau mbalimbali, hasa kujadili masuala ya sera, sheria na miongozo kwenye kudhibiti na kuhifadhi taka nchini Tanzania. Sera hizi tumeziangalia kwa kina na kuona namna gani zinaingia katika uchumi rejeshi, lakini pia kuangalia fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawa ni nyenzo itakayosaidia
kuwa na uhifadhi na udhibiti wa taka kwa njia sahihi na kuzipa maisha ya pili taka zote. Katika kutanabanaisha hizo sheria, taratibu na miongozo pamoja na sera, tulijikita hasa kwenye kuangalia taka za chupa za glasi, kwa maana ya taka zinazovunjika katika uchumi rejeshi. Warsha hii ilikuwa na msingi sana wa kuona tunapataje uchambuzi wa hizo sera, uchambuzi wa hizo sheria, lakini pia uchambuzi wa miongozo yote, na kuweza kutoka na wazo moja ambalo tunaweza wote wadau kwa pamoja tukalichukua na kulibeba katika kwenda kuimplement kwenye jamii, kuhakikisha hichi kitu ambacho tumekijadili leo na maono na mawazo mazima ya uchumi rejeshi yanaweza kufanyika katika jamii kwa urahisi zaidi, na kila mwanajamii akaelewa kwamba uchumi rejeshi unawezekana na kufanya udhibiti wa taka au uhifadhi wa taka kwa njia sahihi unawezekana kwa kubadilisha hizo taka kuwa malighafi. Kwa upande wake, afisa mazingira jiji la Dodoma Ali Mfinanga alisema kuwa kila mwananchi ana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama, hivyo ni lazima sheria ya mazingira izingatiwe. Sasa sisi katika kutekeleza tunakuja na bylaw, ndio sheria ndogo. Ndio maana leo umeona kuna makundi ambayo imewaita. Nimemuita afisa maendeleo ya jamii, nimemuita afisa mazingira, nimemuita afisa afya. Umewaita na wadau wetu wanaohusika na masuala ya kusanya taka kutoka sehemu moja kupeleka kwenye final disposal, kwa maana ya dampo. Sasa sheria ndogo yetu ina haki na wajibu kwa kila mtu ambaye tunamtaja. Kwa hiyo haki ya kwanza alisema Taufiki, sawa, kwa mujibu wa sheria ya mazingira na katiba yetu, kila raia wa Tanzania ana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama ya kiafya. Ndio maana sisi tunabeba taka, sawa, tunafanya usafi, si ndio, kwenye maeneo ya wazi, kwenye mitaro, si ndio, kwenye maeneo ya masoko, kwenye vituo vya mabasi, sawa, kwenye maeneo ya makazi, kwenye maeneo ya ya biashara. Lengo letu tukifanya haya tunafanya kwa madhumuni makuu mawili. Namba moja, sawa, tunahifadhi mazingira, si ndio? Lakini tukihifadhi mazingira, tukihakikisha taka imeondoka, imeenda dampo, tunalinda afya binadamu, si ndio? Ndio tunarudi kwenye ule msingi wa kila mtu ana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na na salama. Sawa? Kwa sisi ni wajibu wetu, tayari halmashauri tumetimiza wajibu wetu kwenye kufanya majukumu yetu matano, kwa maana kufanya usafishaji, ukusanyaji wa taka, uhifadhi wa muda, usafirishaji na final disposal. Sisi halmashauri tumeshafanya. Tuna jalala kuu liko Chidaya, sawa, tuna ukusanyaji wa taka, tumeweka vikundi, tumeweka makampuni, sawa. Na sisi aidha, afisa maendeleo ya jamii kata ya Madukani Watende Abdalla alikuwa na haya ya kusema. Siku moja iwe elimu endelevu. Tunasema elimu endelevu kivipi? Yaani liwe ni jambo letu kila siku, kila muda, kila mwaka, kila mwezi. Ina maana hili tu tunalifikiria kila siku. Sio kufanya kuna ile yani ambayo wanasema reinforcement inatumika labda kwa muda. Kipindi hicho watu wanahamasishwa, baada ya hapo jambo linapoa. Hapana. Yaani inatakiwa liwe ni jambo letu la kila siku. Sisi elimu tutoe kila siku kwa watu husika. Na watu wenyewe ni kuanzia sisi. Lakini pia vile vile hapo kwenye hiyo elimu tungeanzia kuanzia kwenye makanisa, kwa sababu sio jambo dogo. Hili jambo sio la mtu mmoja. Kwenye nyumba za ibada, misikiti. Tuje kwenye kitu kingine nilichokiona mimi kwa upande wangu. Kuna kipindi tulikuwa tunasumbuka na mambo ya COVID. Si ndivyo? Tulikuwa tunasumbuka sana na COVID. Serikali ilihamasisha sana jambo mpaka wananchi wakapata uelewa, na ikatoa pia serikali kuna muda ikatoa vile vitakasa mikono pamoja na zile ndoo zikasambaa mno. Sasa ili tuweze kufikia hichi kitu kinachoitwa sorting, kutenganisha, tulikuwa tunaomba serikali sasa ingefanya jambo hili moja, ingeweka kuna yale makontena ambayo tunaona hata hospitali wanakusanyia uchafu, si ndivyo, yale ya plastiki. Tungepata yale makontena ya plastiki, lakini kwa sababu kaya zetu tunazielewa, basi tungepata kwenye ile tunasema affordable price, ambayo watu waongeza kufanyaje, kununua. Lengo kubwa la kutaka yale makontena ya plastiki kuwekea taka kutenganisha ni lengo kuu hili moja. Wote tunatoka katika majumba yetu. Kama mimi natokea kata ya Madukani, naona kabisa
Mfuko unayekiwa taka ni mfuko nyang'anyi. Sijui tumeelewana? Yaani mfuko umechoka. Lakini bado huo mwenye taka zake anakulilia na uomba urudishe huo. Kwa hiyo jamani, na hapo ndo tunakuja pale hata wale wazoa taka pia ni nini? Ni binadamu. Taka imewekwa humo ya chupa. Ataweza kuiona? Sio kweli. Lakini vikija hivyo vifaa kwa bei rahisi, ina maana watu wanaweza kufanyaje? Wakavipata na tukafanya hili jambo na likafanyaje? Likawezekana. Lakini tukirudi pale pale kwenye elimu iwe nyingi mno. Kituo cha afya Ilazo kilipokea madaktari bingwa kutoka hospitali ya mkoa wa Dodoma ambao wameanza kutoa huduma za kibingwa kuanzia tarehe 20 Oktoba 2025 na zitahitimishwa tarehe 24 Oktoba 2025. Hayo aliyasema afisa tabibu wa kituo cha afya Ilazo Daktari Steven Chikoti ambaye pia ni mratibu wa bima ya afya ya NHIF. Kituoni hapo huwa kutakuwa na huduma za kibingwa kwa muda wa siku 5. Naitwa Dr. Steven Adam Chikoti kutoka kituo cha afya Ilazo. Katika kituo chetu cha afya Ilazo tutakuwa na huduma za kibingwa zilizoanza leo tarehe 20 mpaka tarehe 24 ambapo tutakuwa nao kwa muda wa siku 5. Katika tutakuwa na madaktari bingwa wafuatao. Wa kwanza ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kwa maana ya internal medicine. Lakini pili tutakuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama kwa maana ya gynecologist. Lakini tatu tutakuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya pasuaji kwa maana ya surgeon. Lakini 4 daktari bingwa wa magonjwa ya watoto kwa maana pediatrician. Tunapenda kutoa taarifa kwa wananchi wa kata ya Ilazo na Nzuguni na jiji la Dodoma lote kuja kupata huduma hizi za kibingwa katika kituo cha afya Ilazo. Lakini tunaomba wananchi wakaribie kituo cha afya Ilazo kwa ajili ya kupata huduma hizi za kibingwa. Huduma hizi za kibingwa zitatolewa kwa huduma kwa gharama nafuu kwa maana ya malipo ya papo kwa papo. Lakini pia kwa wanufaika wa mfuko wa afya ya bima yani NHIF watapata huduma hiyo. Karibuni sana wananchi wa jiji la Dodoma, karibuni sana wananchi wa Ilazo na Nzuguni. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kusogezea huduma hizi za kibingwa kwenye ngazi ya msingi kwa ajili ya wananchi kupata huduma hizi kirahisi. Kwa upande mwingine, afisa tabibu kituo cha afya Ilazo Daktari Hezron Kalinga alisema kuwa kwa tarehe 20 jumla ya wagonjwa 29 walihudumiwa, ambapo katika huduma ya magonjwa ya ndani ndio ilikuwa na watu wengi walioenda kupata huduma na idadi yao walikuwa ni 12. Pia kwa siku ya tarehe 21 walihudumia wagonjwa 21. Tunaendelea na huduma katika kituo chetu cha afya Ilazo. Jana tumefanikiwa kuhudumia jumla ya wagonjwa 29 ambapo wagonjwa ambao tumepata kwa wingi ni wagonjwa wa magonjwa ya ndani kwa maana internal medicine. Tuliweza kuhudumia wagonjwa 12 na leo tumeendelea kutoa huduma ambapo mpaka sasa tumeweza kuhudumia wagonjwa 16. Tunaendelea kuwakaribisha wananchi muendelee kufika katika kituo cha afya Ilazo kwa sababu huduma bado zinaendelea kutolewa na huduma ni bora mpaka siku ya tarehe 24. Kwa hiyo kama una ndugu, una jamaa na rafiki ambaye ana changamoto ya kiafya, basi tunakukaribisha uweze kufika katika kituo cha afya Ilazo ili uweze kupata huduma. Karibuni sana. Mtihani wa upimaji kitaifa kwa darasa la 4 uliofanyika tarehe 22 na 23 Oktoba 2025 ambapo halmashauri ya jiji la Dodoma yenye shule 174 kati ya shule 188 za msingi zimeshiriki kufanya mtihani huo. Mkuu wa division ya elimu ya awali na msingi Mwalimu Priska Miala alisema kuwa kati ya watahiniwa 19176 wasichana ni 9654 sawa na 50.4, huku wavulana wakiwa 9522 ambao sawa na 49.6. Na katika michezo, Dodoma Jiji FC inaendelea kuzisaka pointi za ushindi katika mechi za ligi kuu Tanzania bara ambapo tarehe 22 Oktoba 2025 walicheza mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar na kutoka sare bila ya kufungana, ambapo kwa sasa inajiandaa na mechi dhidi ya Pamba Jiji FC siku ya tarehe 25 Oktoba 2025 katika dimba la Jamhuri Stadium jijini Dodoma. Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapo tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Nancy Kivuyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.